Mimi kwa majina najulikana kama Kenneth Nangat. Mimi ndio team manager wa Kapenguria Heroes ambao walikuwa champions wa Chapadimba first edition. Na leo niko hapa kulalamika kwa kitendo ambacho tumefanywa na Safaricom na Chapadimba na aswa wale coordinator ama ule nini wa FKF ambaye ametuandikia barua jana jioni, barua ambayo tulipokea jana jioni kwamba sisi tumebaniwa kwa Chapadimba ya subregion hii yetu ya Trans Nzoia Sport na Turkana County ambayo inachezwa leo hapa Nasokol. Sababu kuu ambayo wanatuambia ni kwamba tulichezesha wachezaji ambao hawafai, but ukiangalia kwa ile evidence tumetoa ni kwamba hawa vijana kweli walifaa kucheza. Na kwa mfano ambayo ningependa kutoa sana ni nashangaa sana kwamba FKF ama hiyo ofisi hawafikiri kuangalia tofauti, watu wanatumia majina ambazo zinafanana. Mfano tu ni hawa vijana ambao naona mwingine anaenda kubaniwa asicheze Talanta FC Premier League, na huyu wetu ambaye ni Alfred Tanupia asicheze Division 2 League. Hapo kumekuwa wamekanganyikiwa na majina. Tuko na vijana ambao wanashare majina but miaka za kuzaliwa tofauti, wanatoka sehemu tofauti. Mwingine anatoka Turkana huko Loima, mwingine anatoka West Pokot Mnagei. Nakuwa bete kaine shaligi.